get someone to attend to. Can I get everything? Yes, you can. You can. I want everything. Nice. Okay. I get someone to attend to. All right. Leo niko pale Mombasa Road, Imara Mall, kwa Espresso Salon Spa and Barbershop. I've come to treat my body. Nikuja kufanya kitu inaitwa Moroccan body treatment. Pia nipigwe haircuts moja safi, nifanye pedicure, nifanye manicure, nini nini, to feel fit. And nikikaa pia vizuri naweza pigwa massage moja safi. So niko Imara Mall, Espresso Salon Spa and Barbershop. Go second floor. Mahali pa fiti, nimekuja hapa, nimekuwa kawaini kangu na maji. Yani I have options. Nichagua ile kitu inanibamba, nipite nayo. Yeah. Hi. Yes, kwa sana mambo. Kwa sana. Kwa ndule usikuwa masaji. Ndiyo uyo sasa. Ya mimi nakufanya masaji. Wala? Eh, niko. Niko. I'm very ready. Na masaji. Asante, asante. Ya, karibu. I'm listening. Aha. I'll get a little. Please, sawa, nashukuru sana. Yeah.